gâteau sur tes nouveaux cœurs. Oh, Oulu, on a tous un maître. C'est ma vie. Asante sana, mpigeni makofi anapoteremuka namna hiyo. Amejaribu sana, si ndio? Simesema hivi ateremuke. Oh, ndio kuona vitu zangu. Haya, huyo aende ama abaki? Aende. Aende ama abaki? Aende. Kama ni aende sema. Kama ni abaki sema. Dadi wanasema uteremuke. Sawa sawa. Kura za kuteremuka ni mingi sana. Haya, nataka tubaki na hawa wawili. Sawa sawa. Tuone nani mkali. Sawa. Tuone ni huyu ama huyu. Au sio? Haya, DJ tunde kazi. Wapi, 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 wapi. Wapi, wapi, wapi. Hapa, hapa. Hapa, hapa. Hapa, hapa. Hapa, hapa. Rapi, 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 rapi. Nani mkali? Nani mkali? Igwe, igwe, igwe. Huyu anakula matumbo, sio? Roho safi. Ukale matumbo si itakutosha. Sikusikia. Wewe unakula ugali? Utakula ugali nini lunch? Wewe mamaje umekipandisha kukula mena? Utakula mena? Mena wa moto. Utaki kuku sio? Kabisa utaki kuku. Haya DJ ya mwisho sasa. Ndio ndio za la kasipenda za kumbala. Ndio za la kasipenda kupeli pale. Sasa ndio sana ndio Afrika. Wapi ndio? Nani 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 nani? Wapi makofi? Inauliza ni kanyui ama kanyua? Ni kanyui ama kanyua? Wote ni huko Ukambani. Wote haiwezi kuwa hapa. Lakini wewe kusema ukweli, mmoja lazima kunywe supu, na mwingine akule kuku. Nani anakula supu ya kuku? Na nani anakula kuku? Wote. Huyu ndiye anakula kuku? Wote. Huu ni kuku ama supu? Supu. Kuku ama supu? Supu. Kuku ama supu? Supu ama kuku? Supu. Huyo ni kuku. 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 Haya DJ ya mwisho tukitafuta tafuta pesa ya supu. Bagae. Sasa mimi natoa ya kuku, toa ya supu. Mimi nitoa ya supu. Ya tufu. Eh. Haya, apewe ya kuku asipewe. Apewe. Apewe asipewe. Apewe. Huyo huyo. Huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Wapi makofi na nduru kwako wewe? Uweke vizuri hiyo pesa. Uko na nani hapa security? Wapi security? Wewe. Interpol. Interpol. Mzee wake yuko wapi? Mzee wake yuko wapi? Huyu ndio baba yake? Wewe ndio ulifunza yeye? Wewe kijana kuja. Kijana kuja. Kuja. Wewe ndio baba yako? Security kuja. Mailo, mailo ndio security. Huyo sio sio. Ndio sio yake.
Enda na security pale. Enda na hiyo. Peleka we security. Hakikisha amefika na shosho home. Akuja kijana kuja. Wewe asukuliwe na shosho. Apewe tufu asipewe. Apewe tufu asipewe. Jadi shika tufu. Weka kwa mfuko. Picha, tembea. Hivyo hivyo chini chini. Au sio?